Madam ni mwana IT na ni mfuasi wa NK, lazima ujue namna gani unaweza kuifanya simu yako kuwa ni speaker. Kuna kipindi inatokea pia unatazama YouTube, mwingine anakuambia bwana sauti ya subwoofer kali, unataka usikilize kupitia headphone au unataka tu video zako zisikilize kupitia hiyo headphone yako ya kawaida ya wireless ya Bluetooth, ambapo kikawaida huwezi kuiunganisha na kompyuta. Leo tutakufundisha namna gani unaunganisha, unatoa sauti kwenye kompyuta unaingiza kwenye simu, na kwenye simu unaingiza kwenye Bluetooth na kuwa wepesi zaidi. Hebu acha nifungue chochote hapa tuone, je nachokiongea ni sahihi au naongea tu ili mradi siku ziende. Hata unaweza kutengeneza namna gani unaweza wakawasha kompyuta kupitia mwangaza. Nadhani sauti hiyo unaisikia na unajua kabisa sauti hiyo sio ya kompyuta. Ni somo gani? Hapa tulikuwa tunafundisha namna gani unaweza ukaseti kompyuta yako iwake kupitia remote. Kama hujatazama somo hilo, tazama hapo. Hii ni NK, tunalenga uimarike. Twende. Somo letu ni hapo, namna gani unaweza ukafanya simu kuwa ni speaker ya kompyuta, na tunatumia program ifuatayo. Program inaitwa Audio Relay. Kwa moja kwa moja tutaelekea Google Play Store, inatakiwa uwe nayo katika simu na kompyuta. Kama hujajua mimi nawezaje kuicontrol simu yangu hapa kupitia kompyuta tena na mouse, tazama video hii hapo. Okay, nitafungua Play Store. Katika Play Store nitaruhusu internet ili niweze kupata mawasiliano. Hapa andika Audio Relay. Audio Relay. Tutakupa njia mbili. Njia ya mwanzo unaweza kufanya tukio hili kwa kupitia USB, na njia ya pili utatumia WiFi kama una WiFi hapo kwako. Sisi tutaanza na USB kwa sababu ndio kila sehemu hipo, halafu baadaye tuje kwenye WiFi. Download program hapa inaitwa Audio Relay. Mimi ninayo hapa, kwa utaidownload. Ukimaliza utaifungua kwenye simu yako, lakini pia tutaenda kwenye kompyuta, utatafuta pia Audio Relay. Search hapa juu, mimi nitaandika Audio Relay. Hii hapa ya mwanzo kabisa picha yake ni hiyo, mwambie download. Fungua hiyo linki. Hapa ni sehemu ya kudownload. Hii ni 4PC au 4PC i-download, na huku kuna ya simu. Kwa download ambayo inahusu kompyuta, na huku kwenye simu ta download ambayo inahusu simu. Okay. Ukishamaliza kudownload kama tulivyosema ina sehemu mbili. Sisi tutaanza namna gani una seti kwa kupitia USB. Ukimaliza kudownload ifungue. Nitaifungua ambayo ni hapa kwangu mimi kwenye kompyuta, nitaifungua kwenye kompyuta. Na pia kwenye simu hapo naiona, nimeifungua ipo on. Hiyo program maana yake inakusudia itaload hapo, itataka mambo ya kuiunganisha. Okay, ili uitumie kwenye USB unatakiwa uache kitu kinaitwa USB tethering. Yaani ni ule mfumo ambao unatumika unapotaka kuconnect internet ya simu kwenye kompyuta. Kama hujui namna gani unaweza kushare internet ya simu kwenye kompyuta, tazama video yapo. Tushaongelea vitu vingi. Pitia channel hii au utafurahia mwenyewe. Kwa nitakuja hapa, utakuja kwenye setting ya internet, nenda kwenye setting ambayo inakuruhusu kufungua hotspot. Kwa mara nyingi setting hiyo ipo kwenye network and internet, na inawezekana ikatoka ikawa kwenye connected devices au kwenye connection. Angalia simu yako ipo wapi, lakini simu nyingi ipo kwenye network na internet, kwa sababu ni sehemu ambapo inakuruhusu kutengeneza kupata huduma ya internet kupitia njia mbalimbali. Inawezekana ukapata internet kupitia WiFi au kupitia USB au vitu mbalimbali. Hii ni simu hapa, hii inacheza na simu sio kompyuta. Ukitoka hapa njoo kwenye hotspot and tethering. Njoo hapa utawasha hii program. Washa hii USB tethering. Mimi nitafuta internet kwa sababu mwingine ataniambia KUWEKA hiyo maana yake sinatumia kwenye internet. Kwa maana inamaanisha utatumia internet. No. Ili kuonesha kuwa si utatumia internet, nitaifunga internet ili isije kupata baadaye. Umeona hapa hamna connection, nimezima internet. Nitawasha USB tethering. SCRCPY. Ili katika mara moja kutokana na connection iliingiliana na hii ambayo inahusu simu kuonekana hapa kupitia USB. Okay. Ukishamaliza hapa setting hapa inakuwa umemaliza, toka kabisa hapa. Unaweza kaifungua hiyo program kwenye simu ili uione tu, andika itafute hiyo audio, mimi nitafuta audio hapa, Audio Relay. Utaikuta iko hapa. Kwa
i-connect. Bonyeza hii ambayo server unaiona hapa imeandikwa desktop nini, ambayo hii maana yake ni kompyuta yako. Ibonyeze, hata i-connect, na huku kwenye kompyuta automatically utaikuta imetokea. Katika settings za audio hapa, audio device, kisha unaingia hapa, chagua kuanzia sasa sauti yako itoke kwenye relay, hii audio relay. Njoo tutaangalia hapa, mimi nafungua hapa uone ili sije kukupa tabu. Unaweza kuniambia mimi nimeset lakini sisikii kitu. Bado hujamaliza. Settings sio kama ikitokea tu hapa itasoma, no. Lazima kuna settings zingine unatakiwa uzimalizie ili kifaa chako au kompyuta yako au operation ambayo unaifanya itimie. Kwa nitakuja hapa, chagua, unaweza kukuta ilikaa juu au ikaa hapa. Chagua hii audio relay. Kote chagua hii, maana yake hiwe kama ndio default ya sauti yako, yani sauti yako itoke kupitia kwenye hiko kifaa, ambapo hiki kifaa kwa hapa ina maana ndio simu yako kiufupi. Ukishatoka hapo bado hujamaliza, na sasa hivi nikija hapa nikasema ni play ile video yangu au ni play video yoyote ambayo ikiwa kama ni jaribio, nitaenda kwenye remote, kwenye video ambayo tulikuwa tukiandaa. Tulisema muda mrefu kuwa tutafika kipindi tutaingia pia kwenye kuedit baadhi ya video. Utakuta bado sauti inatoka kwenye kompyuta. Okay. Nini kilichobaki? Unatakiwa ubadilishe default yako ya sound iwe ni hiyo, yani iwe speaker yako ya default ambayo wewe unaitumia kusikilizia iwe ni simu badala ya kompyuta. Kivipi? Njoo kwenye upande wa speaker, right click, mwambie open sound and settings. Hapa unaweza kuchange kupitia hapa, choose output, mwambie audio relay. Kama hapo utapata tabu, njoo kwenye sound control panel, huku chagua hii visual speakers, hii hapa imeandika audio relay, chagua hii, maana unaweza kuikuta iko hapa. Ikikaa hapa maana yake uweze kusikiliza, maana hapo wewe unatumia speakers za kawaida ambazo ni subwoofer hapo au kifaa chochote ambacho unakitumia kwenye kusikilizia, na hapa maana yake ni ndio hiyo simu. Kwa sasa hivi nikishafanya kimwambia okay, sasa hivi nibadilisha default sound ya kwangu mimi ya kusikilizia, default output sound device itakuwa ni, yani kifaa cha kutolea sauti ambacho mimi nimekipendekeza kwa sasa kitakuwa ni simu yangu. Acha tuangalie. Mimi nitakuja hapa, nitamwambia bwana nionyeshe. Kwa nita play ile video tena. Utasikia video imepungua, sauti umeisikia, sauti kwa mbali kwa sababu sasa hivi nasikia kupitia simu. Nitajaribu kupandisha sauti kama itapanda. Nadhani sauti umesikia, na sauti hiyo ni ya moja kwa moja. Ukisikiliza vizuri utajua ni sauti ya simu na wala sio sauti ya kompyuta. Yani hata ukija hapa ukaruhusu utakuta sauti inayotikisika ni hii, sio hii. Hii ndio kompyuta. Hii ni sauti ya nje ambayo ni audio relay ambayo ni hiyo simu yako. Okay. Mwingine ataniambia mimi natumia wifi, sitaki mambo ya waya. Okay, namna gani na seti wifi? Njoo hapa kuseti wifi, simple, ni rahisi zaidi. Usisahau sisi hapa tumeunganisha connection hiyo, lakini muda huu hatutumii internet. Hapa si hatuna internet yote. Nitakuonyesha simu yangu hapa, ACCER. Okay, kwa watu ambao wanatumia wifi ni rahisi, maana yake haihitaji tena mambo ya waya. Wewe njoo hapa. Hakikisha simu yako inatumia wifi moja na kompyuta. Kwa mimi nitakuja hapa nitawasha wifi. Baada ya kusoma tutaiangalia hapa inafanya kazi. Wifi imeconnect. Utakuta hapa automatically imekuja IP mpya. Sio IP ile ya mwanzo. Hii ni IP mpya. Imeandikwa sijui nini. Maana yake hapa sasa hivi mimi na connect kupitia wifi. Sio ile ya USB. Kwa bonyeza isubirie, utakuta hapa inasoma hapa upande wa kuconnect. Ukija ukaisikiliza kwenye simu, tukiweka video yetu ile tuitazame tena. Umesikia sauti inaongea kwa mbali, kimaanisha kuwa sasa hivi inatumia simu kuwa ni speaker, lakini kwa wirelessly, yani kupitia wifi ambayo ni control. Hii ni NK na tunataka uimarike. Kuna mtu aliuliza namna gani naweza nikaifanya simu kuwa mic. Hii program inakuruhusu pia, lakini tutaandaa somo maalum ambapo tutakufundisha namna gani simu yako unaifanya kuwa mic na kompyuta yako kuwa amplifier, ikimaanisha kuwa ni kifaa ambacho kinakuruhusu kukuza sauti zaidi ili watu waliokuwa mbali wasikie. Siku una harusi, una sherehe fulani, amplifier hauna, lakini una kompyuta, una laptop, inatosha. Hauna maiki, una simu, inatosha kuwa maiki na
kompyuta yako kwa amplify. Hii ni NK, tunalenga uimarike zaidi, usisahau. Njoo ubobee. Kwa watu ambao wanataka kujifunza zaidi masomo, hapo chini kuna linki. Watu wengi tukiwaambia kwenye description, mwingine anakuwa ajui nini maana description. Nitakufungulia mtandao wetu ili nikuoneshe description nini. Mimi nitakuja moja kwa moja katika upande wa account yetu hii. Nimesikia sauti inatoka kwenye simu. Okay. Sasa hapa ukiambiwa description ni hii sehemu hii kwenye read more. Fungua hapa. Ukifungua kwenye read more, hapa kuna maelezo mbalimbali. Kwa hapa tumekuwekea hapa link ya mwandiko kujiunga na kozi zetu. Utakuta ingia hapa. Ukiingia hapa utakuta utatufika sisi na utajua namna gani unajiunga. Karibuni.